Nasikia leo ni siku ya Valentine, ama sio? Ndio mama. Hey, Valentine ndio nini? Valentine ni siku ya wapenda nao mama. Sawa, naelewa, lakini nataka kukupea mawaidha. Leo nakutaka hapa, sitaki uende mahali. Mi siendi mahali mama. Sawa, hiyo ni nidhamu. Hey. Hey, sawa. Sitaki uende mahali. Sizi kuangusha. You need to take care of myself. Of yourself. Ngoja ni kutext, na kutumia text tu saa hii. Poa. Samam. Naenda choo. Nitarudi tu saa hii after 5 minutes. Sawa msichana wangu, usikawia sana. Sizi kawia. Sawa. Mam, sizi kuangusha. Sawa. Kidogo nikaona yule kijana wa Ntomoke India. Ntomoke India? Eh. Huyo kijana akapotelea huko kwa marigo. Eh. Wakapatana na wakaenda. Ate mkoraga. Acha. Lakini usifanye hivyo. Unajua mama? Hao wasichana wamepotea. Na hiyo simu nitachukua. Lazima. Hii mentality ati oh Valentine taki. Mimi nahurumia wasichana. Sasa ona. Na huyo ni mtoto wangu. Aliweka stress. Si nalipa ndio hiyo. Lakini usiende na hii panga. Acha tu nirudi nayo. Wewe enda tu pole pole. Sawa. Ongeleshe. Uambie nitamtafuta na wasichana. Usimchape. Nitawaandika.